abara ibege siyasa na wego abagambi veserikali niko babuli okubwaterana asobwamo elide kwikirania amaganio yabananchi ime yorogongorwa gusi bagokuwa na abagambi yabo asamatanga yokomonya Linet Mbonde uyo onyarite kuitwa gwetera uko buturu umutwe asichinsemo chage Kongo ewodi yabwikanga ime yebunge ya South Mugirango county ya Kisi niko boigo abantu benseme yo bamuchirie abagambi ebe enseme yo ya Etago sub county ase ogo tebekana gusase kiribago tebuna nuko burwa ko murembe ase chinsemecho bono kone la sonyancha namange chinga ki umusubati Linet Mbonde uyo nyarata ko bakago itwa kitereke 2025 cyo mutinyo gatano gwitiro kono cyo mutoye anyara ko bakako ni wali tukura rero imiye kenyaruki yake kongo ego dia bukanga ni gaba gambi SME gaba mochiwe aso go tafeke mero bere mikrano aso go sire bikore bigabyo goitwa kwanga na changamoto katika vitongoji vyetu. Changamoto ni kule wakati neno limetokea ndio wakati muna take action, lakini hapa kwenye vitongoji vyetu kuna watu ambao wengi wametishiwa maisha. Sasa hiyo ndio mnatakuwa mchukulie kuanzia hapo, muharakishe, sio wakati kitu kimetokea ndio tunaanza kufanya nini, kusukuma maneno. Aba menyiba sami gani go bagenda tokorke bo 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 asaba buri abagambi anana sekta yo burindi kwene kebuna go bekere mero buri iranyara go sire bikore biga. We are very insecure at the place of Gitenga. I want to also sound very strongly that the administrative, we need to consider how much are we taking care of our people at this place. We are always very alert to pour the pombe. Pombe linamwagwa zaidi, vitu mingi inafanyika, tunaongoja nipigwe kisu, alafu ni watu wakimbie kuandika ripoti. That one tunataka kusema, kuanzia leo kama kiongozi mwenzangu amesema, tunaikomesha. Bagikire bo iyo bikorbya abantu kuitwa sama tukabango iga. Nabo iyo asabanyarire ko babaka moto kenya gusira aso ko musubati nabo iyo muturi tumuya. Gucha sabanto wose nabo iga se kinyore kigima aso bwamo. Kwa hivyo naambia governor wetu Paul Simba Arati naye amekemea hiki kisa kabisa. Na kwa hivyo sisi kama wananchi tikatobere abantu muna tukae kama ndugu na dada. Tupendane. Tusikwe tukihujumu wengine. Mama yake alikuwa anashughulikia watoto wake vizuri, ameingia jikoni anaandaa chakula. Baadaye tunasikia kelele usiku, hati mama amekatishwa maisha yake akiwa na unga na mwiko anakorogea watoto wake chakula kwenye meko. So ni jambo la kuhusunisha sana. We want to say strongly to the administrative, that is the ACC and the DCC. This is a big concern that our security is volatile. Kwa hiyo hapa kambi babuli kwe kutukutira roko ya wali yaki, chinga kibi hako nyaraka babago itira maruwa asebi nyoro. Amani, chiefs mlikuwa mnaheshimiwa sana. Kwa sababu, tumekuwa mapendeleo ya kupatiwa pesa kidogo kidogo katika na mulungula unatembea. Si mimi ni mwanasiasa, lazima niwaeleze ukweli. Muache kukula kitu kidogo, mfanye kazi. Na tuwezi ogopa kusema hiyo. Na sese mojo mu SCB sub-county Etago ni igwa rurege kurege tindi kucha saba ingiwa maruwa ase kinyorekyo. Na kuwapole batikopo ingiwa maruwa kuikirali tukure Jumatatu. Kuna watu ambaye wanapiga pombe hapa Nyabiusi. Na kitu nataka kusema hapa, kwa sababu tu ya kuheshimu huyu mama. Kama unajua unatengeleza hiyo pombe, by the time inafika Sunday ama Jumamosi, tafadhali enda kanisani. Kwa sababu kuanzia Monday, amutapenda. Hatuwezi kuendelea kuacha nyinyi mnafanya biashara ya haramu, watoto wetu wanaribika, baada kukunywa hiyo pombe, kuvuta hiyo bangi, ndio wanafanya mambo kama haya. Kuripotri kitaseni Gita ya TV, Igonguru kwa Cornelius, Onyancha Mugusu.